Nani ajui Morara ni kijana mdogo? Nani ajui Morara ni jinsi? Kwa nini tukumbushwe? Juzi juzi rais alisimama na actually akampatia thumbs up. Na akasema hiyo the action, the spirit ya vile alikuwa anatamani kutoka kitambo ni kwamba come reason together. Leo tukuje, yani matumaini ya rais kitambo alikuwa anatarajia sana, aone watu wakikuja wakimuuliza hii haijafanywa, hii haijafanywa, hii haijafanywa. Hiyo ni maneno ya rais. I think nitawaekea hiyo clip. So that conversation as to this road was promised, has not been built. That road is ongoing, but slowly that road is going on well. That conversation about issues, development in our country is a very, very positive conversation. It is the conversation that I always wanted Kenya to have. Not a conversation about our ethnicities or our differences in religion or other sectarian interests. I am very proud that we are having as a country the right conversation. Alisema, nafurahia sana vile watu wanajitokeza. Wanasema hii haijafanywa, hii haijafanywa, hii haijafanywa. Hiyo nimekuwa matumaini yake. Dream, si kujiingiza into political nini, ukabila, mambo ya ukabila manini. Ni story na tunaangalia ni nini hakijafanywa katika taifa letu la Kenya ambalo kiliangaziwa kitafanywa. Naye mwenyewe akeka rubber stamp na mdomo wake. Eza kuwa rais alienda chini. Hapa juu alikuwa anatupaka matope. Akaenda chini. Akahaya awa waje kutuambia vile wametuambia. Eti anatuelezea kina badi, kina nani. So what? Kwani badi ndio Kenya mzima? Kwani opposition ndio Kenya mzima? Yani opposition wakisha ingia kwa serikali na maanisha Kenya mzima imeingia kwa serikali. What do you mean? Me, I need to nikuwe enlightened. Manake, iyo nayo, kuna vile inanipiga chenga. Ebu msikieni, narudi baadaye. Kuna kijana inajiita sijui Morara Kobazo, ama ni Kobazo, whatever it is. Young man, stop what you are doing. Stop that nonsense, Kobazo. Morara, you must respect the president. Dr. William Samoei Ruto is not your age mate. Dr. William Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya. And you must respect Article 131 of the Kenyan Constitution. Morara Kobazo, I'm warning you. Stop that nonsense. Kwanza, have you cleared with the NEMA? You are causing noise pollution. Have you cleared with the NTSA? You are causing traffic. You are blocking our roads. Kobazo, I'm warning you. Stop that nonsense. Dr. William Samoei Ruto will be the president till 2032. Mark that. Kama baba mesema, Ruto is the president. Whom do you think you are? Whom do you think you are? Akina John Badhi, they are now CS. They have accepted Dr. William Samoei Ruto is the president. Opiyo Wandayi has accepted Dr. William Samoei Ruto is the president. Sasa wewe kijana mdogo, unafikiria wewe ni nani? Kobazo, Morara, respect the president. Na kama unafikiria serikali melala, endelea. If you think the government is asleep, continue with that rubbish. Those people who are sponsoring you, we run away from you. Utaozea jera. Kobazo, those people who are sponsoring you wanakudanganya. Stop that nonsense. Respect the president. Mnaona vile sauti zetu zinadidimizwa. Mnaona vile tunashoutiwa down na hawa politicians. Mnaona vile tunakuwa threatened. Eti tutozea sell. So kama baba ameingia serikali, kama badi ameingia,
kama huyo mwingine sijui ameingia, does it mean Kenya mzima imeingia? Yani kwa sababu watu watatu wameingia kwa serikali, inamaanisha kwamba 45 plus million Kenyan wameingia kwa serikali. Inamaanisha sauti zetu haziwezi sikika hivi. Hivyo ndio huyu chongo yuasema huyu. Kwanza amenikasirisha sana. Hivyo ndio yuasema. Ndio yuasema kwamba eti endelea utoze. What a threat. Yani imekuwa tukitoa sauti zetu tunakuwa a threat. Tunakuwa a threat. Sijui kama hiyo inaingia kwa system ya blood. Ebu niulize kwanza huyu raisi, raisi William Samoei Ruto, alianza politics zake akiwa wakati gani? Wakati wa Kibaki, wakati wa hao mabwenyenye wenye wameenda, their souls may they rest in where they chose to be. Wakati huo Moi, katika regime ya Moi, Ruto si alikuwa anafanya mambo ya kampeni? What is so hard pale Kibaso inawauma, anaanza campaigning zake. Ama hata Kibaso, by the way, yeye afanyi campaigning, yeye ana enlighten wa Kenya, mali tumeekwa, mali miradi imeekwa, mali pesa zetu zimeekwa, kwa hivyo tusi raise a voice. Rais mwenyewe amesema hiyo ndio ilikuwa tamanio yako. Wewe chongo unanikasirisha, nenda kwanza uthink twice maneno ya rais vile alisema na kile Morara yuafanya, na ukae mbali. Wewe kwanza ndio stop that nonsense. Wewe ndio stop that kind of, I don't know, yani si, natafuta jina nzuri la kusema kwa huyu mtu, hata simjui yetu nani mimi. Hebu mniambie jina lake ni nani, manake nasikia tu yani hawa kweli, hawa ndio wanafanya abduction. I can assure you, wa Kenya, huyu ndio mwenye anafanya assassination. Kwanza huyu aweza kuwa ndio yuafanya yale yote yanafanyika hapa nchini Kenya. Na guns wale wengine wametuma, alafu anaanza kuthreaten wa Kenya. Una threaten wa Kenya kama nani? Rais mwenyewe ashasema alikuwa anatamania mambo. Wacha kidogo. Elewa kwamba mtu wa Mungu, kwa timeline ya Morara tayari ashatangaza Ruto ako na Boeing 6 anataka kufanya airline yake, kwa taarifa yenu. Tunafunua yote. Huyu chongo sijui sasa ataenda wapi. Boeing 6 zishanunuliwa tayari. Rais yataka kufanya nini? Yataka kufanya airline, yataka kuwa na airline yake. Maoni yako mtu wa Mungu ama Mkenya ni yapi? Adani ndio hiyo isha. Alafu tukiongea hivi mwanza kusema stop that nonsense. Ni wewe who stop that nonsense. Manake lazima tuongee sauti yetu at constitution. Constitution what? Nyinyi mnaifuata? Nyinyi mwafuata constitution? Fuateni ndio na sisi tu follow the leader. Nasikia pia mtoni pale. This earth is hard. Ni ngumu sana kuishi Kenya vile tunazidi kusema. Mto Nairobi, mnaambiwa muende mkafish, muende mkafanye nini hapo, mtoe samaki pale, muanze biashara ya masamaki. Ililaunchiwa jana kama mjajua. Jana tulilaunch mto wa Nairobi, Nairobi River. Tulilaunch, tunaanza fishing pale officially. Haya, pesa ikakuliwa. Joho anauliza pesa. Ai, Joho yuuliza pesa ilikuwa wapi? One point, ilienda wapi? Eti ilikuwa ya kwenda kwe. Iliisha tulienda kwe sabasa. Pesa ilikuwa, lakini tulienda kufanya nini? Kuhesabu samaki baharini. Nikicheko na bado nalia. Bilioni ngapi ilienda kuhesabu samaki? Haya, mtuambie idadi ya samaki.
Mtuambie idadi ya samaki mliopata pale, manake hiyo pesa yote mlipeleka baharini. Haya, mtupatie nini accountability ya zile samaki tuko nazo pale baharini, manake naona pia mwataka kuzitax. I'm not a prophet, but I told you these things. All the ministries Ruto aliweka watu wa baba wa ODM alikuwa amefanya. Sasa in like in this one, Joho alikuta hakuna pesa. Akaanza kuuliza pesa zilienda wapi. Akaambiwa, wewe ndaambia wa Kenya 1.6 billion tulitumia kuhesabu samaki Indian Ocean. Are we stupid or something? Which country will use 1.6 billion 2023-2024 kuhesabu samaki na mnakuja kutuambia that you found empty coffers? But mnatumia at 1.6 billion kuhesabu samaki. And tell Kenyans, mlipata ni samaki wangapi mlipata Indian Ocean? Because you think Kenyans are stupid. All right. Watu wa Mombasa, mmepewa accountability ya fish. Habari ndio hiyo. Kwa heri ya kuonana, usahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndipose ninapopost video related na inchi yetu ya taifa la Kenya, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.